Ndiyo, anasema tupo kwa Mpalange huku bondeni kwa mzee Kititu. Ndiyo, napafahamu. Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa dada. Sawa, sawa. Huyu ni baba Kalobo? Hapana, sio baba Kalobo. Huyu ni kaka yetu mkubwa, alikuwa anaishi Simbawanga. Kwa hiyo amenipigia simu na yeye ameshafika bini kampokee. Tutaongea siku nyingine. Ina maana wanazidi tu kuongeza kikosi. Na huyu kaka yao wa Sumbawanga ni yupi? Na Sumbawanga ndo kunasifika kwa uchawi. Sasa kama huyu kaka ndo kasha kuja kuungana naye, si atakuwa mchawi zaidi yangu? Ni mama Kalobo sasa nienda kuisha. Nisipojihadhari nitateketea kama mwizi aliyokosa msaada mbele ya jamii. Lakini nilipokuwa nafikia uchawi, nilikuwa peke yangu na kukuwepo na mtu wa aina yoyote. Sasa huyu Zuja atakanionaje? Na kama kweli yeye Zuka niona, si nitakuwa nimeharibu masharti ya mganga? Maana nakumbuka mganga aliniambia nihakikishe asinione mtu wa aina yoyote. Hapana, inabidi nifanye jambo. Sasa niende kwa Fasheni au niende kwa Zujati? Hapana, nikisema niende kwa Fasheni nitachelewa. Ngoja nifuate Zujati kwanza. Sasa nikuhadisie tu kidogo. Ndiyo. Mimi nimekosana na mke wangu. Baada kukosana naye, kafikia hatua kauza nyumba ambayo hiyo nyumba tulikabidhiwa mimi na yeye toka kwa baba yake. Kaona kwamba mimi na mkela kulingana na ulemavu wa macho niliokuwa nao, amekosa utu na ubinadamu, kaamua kuuza nyumba, na baada ya kuuza nyumba akaondoka. Nimerudi nyumbani nikakuta mtu aliyenunua nyumba ndio yupo hapo. Na huyo mtu tena ana roho ngumu. Akatutimua na mwanangu. Kwa hiyo kuanzia majuzi sisi ni tunalala mtaani. Kwa hiyo tumetafuta msaada bila kuupata. Kila mtu nikimwambia tusaidie simu anahisi sasa ni vibaka, naambia tuoni, wengine wanashuhudia kabisa tuoni, lakini watufanyia vitu vya hovyo. Ubinadamu ameukosa. Yaani dunia imebadilika kaka yangu. Yaani huyo baba yake anaitwa Mzee Momba. Mzee Momba alitukabidhi hiyo nyumba mimi na binti yake ili tuishi. Lakini binti yake amekosa uvumilivu na stahimili kwenye koo yake, kafanya ukatili, kafanya roho mbaya ya kishetani, katutimua nyumbani. Kwa hiyo hapa nimeshukuru sana, nimeongea na dada yangu. Mzee Momba? Ndio Mzee Momba, unamfahamu? Mzee Momba namfahamu sana. Wewe unamfahamu Mzee Momba? Kabisa, na naweza kukupeleka mpaka nyumbani kwake. Kaka, naomba unipeleke. Basi kama unaenda kwa Mzee Momba, mimi niko tayari kukupeleka mpaka hapo. Lakini tumsubiri kwanza binti yangu. Sisi nimekwambia binti yangu ameenda kuchukua vitumbua. Akifika hapa naomba unipeleke kwa huyo mzee. Yaani nimwambie ukweli kuhusu binti yake. Baada ya kumwambia ukweli, na imani tutapata msaada wote. Kuliko kuishi polini polini hivi. Tunaishi kama wanyama, na wakati binadamu ameja nyumba ni nyingi, kitu kinachoniuma. Kila nyumba tukipiga hodi wanatuambia sisi ni wachawi, ndio maana tunatembea barabarani. Mungu wangu. Pole, watu wamekosa utu. Sawa, hamna shida. Pole sana. Asante sana kaka yangu.
Atakuwa ameenda wapi kakaangu? Hapa si ndo kwa Mparange bondeni kwa mzee Kititu. Sasa mbona hayupo? Ngoja nimpigie simu. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. We will notify the customer that you have called. Asa inawezekana vipi mtu kanipigia simu sasa hivi jamani? Hebu ngoja nimpigie tena. Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Ngoja niende kwa Mr. Rahasa. Nimpelekee namba ya simu. Uende akajaribu kuitrack na tukajua yuko wapi. Zuu, afadhali nimekuona mtoto wewe. Yaani Zuu nilikuwa nakutafuta wewe mtoto. Soge hapa. Zuu soge hapa. Kwani ina maana nitakuza soge hapa usoge. Hivyo Zuu, wewe una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo umeona kunifuatilia kwa Bakalobo umeona haitoshi. Umeenda kwa Fasheni umeona haitoshi. Sasa hivi unaanza sasa kuniharibia kwa familia nzima ili wanichukie. Kwa taarifa yako mimi ndio mama Kalobo. Ukisikia mwingine photocopy. Umeona kunifuatilia kwenye anga zangu zingine umeshindwa. Umeweka kumfuata ifiki banio na kwenda kumwambia eti yo mama Kalobo amekuja hapa nyumbani kwako amefikia uchawi. Una uhakika? Kama mimi nimefikia uchawi nyumbani kwake. Kwani uongo? Aha. Wewe kunijimi mimi kani kweli wongo. Uliniona? Uliniona nilipokuwa natimbia uchawi dada mchawi tena tena usinyongeleshe. Nikiwa naongea jambo langu naomba ukae kimya. Kwa sababu wewe mtoto nilikuwa nakutafuta. Wewe mtoto kizabi zabina. Mtoto ana kilanga wewe. Mtoto ninakukanya mara kibaya hata kufuatilia maisha yangu wewe unielewi. Sasa sikia, wewe unachokitaka utakipata. Wewe sasa hivi nishono au una hamu ya kusambaratishwa na mimi? Sasa nitakusambaratisha. Mimi sio level yako na sio size yako. Sio unaelewa? Hii namba nyingine na kwa taarifa yako ukae ukijua. Yule kibania uliompelekea uongo, uliomwambia kama mimi nienda kuchimbia uchawi. Sasa wewe ndio mchawi mwenzangu ambaye unajua mimi ninavopaa, mimi ninavoga. Maana siku zote mchawi unjua mchawi mwenzie. Bwege. Sikiliza. Kwa taarifa yako sasa hivi sikuogopi. Alafu taarifa yako nyingine sisi unaogopa. Wengine sisi tumeaga kwetu. Kwa hiyo sikuogopi na untishi kwa lolote kwetu. Ukiongea unajibisha. Nikiongea sio unajibisha kwa taarifa yako. Mimi sio level yako, si unanielewa? Na mimi unaponiona hapa sijivuni shape, sijivunii kalio. Sina wowowo lakini kwa taarifa yako bado unajidai na natamba na night na mwanamke ambaye najiamini. Sitegemei kalio kimbilikio mwangu. Tulia wewe. Unafanya nini? Inavyoonekana kwangu na kuaguzi wamekutana. Wana roho mbaya kama nini? Hebu ngoja nijiondoke zangu wasije wakanizuia. Loi, shida nini kwani? Unajua mtoto ananitafuta sana fasheni. Kwa sababu haiwezekani anazidi kuniingilia tu kwenye anga zangu. Ananifuatilia. Afu mimi mbona simfuatilii? Mimi mbona sina muda naye? Anatoka hapa ndio kumwambia ifiki banio. Eti yo wifi yako amekuja kufukia uchawi nyumbani kwake. Ana uhakika gani mimi kaniona? Mimi cha ajabu pale kipindi nafanya ile issue, hakuwepo mtu wa aina yote. Mimi nimegeuka hivi kote naangalia. Hakuna mtu wote alioniona. Yeye nani mpaka anione? Sawa, usijali. Unajua binadamu ndo alivyo. Lakini kabla ya yote mimi ningekuomba kitu. Hao inabidi tuwawai. Yaani tutoe miguu yetu hapa hadi kwa mtaalamu. Tukawadhibiti mapema. Tusipofanya hivyo wanaweza kutuzuru.
na unajua vita ni vita. So haipasi kuangalia huyu anajiwe, anapanga, ana bastola. Inabidi tupambane. Yaani hapo sasa nilipokuwa napataka. Yaani ile watu ndio nilikuwa nalitaka mimi siku zote. Yaani mara 10 sasa kwa staili yao wanaenda kutuua. Sasa kabla hawajatuua tuwawai. Twende kwa mtaalamu uliko useme kiwezekana tuateketeze kabisa, yaani katika siku 10 nipo ushauri mzuri huo hapo mmoja hapo. Twende mpenzi wangu. Usijali. Hawa ni watoto wadogo tu kwetu. Kama tuliamua kufanya jambo letu, hata ile itakuwa dogo tu. Wasikupasue kichwa. Na kwa sasa mimi nakuona hauko sawa. Unaonaje tungeenda tukaenjoy ufurahi alafu zeni tutaenda huko mtaalamu. Kama tukamuelezea vizuri, naamini atatuelewa na atatusaidia ipasavyo. Hawa hawatuwezi. Na kuhakikishia hawa hawatuwezi. Sawa? Basi sawa. Hamna shida. Twende huko na kukutaka kwanza yetu tukafanye mambo yetu, tukishamaliza ndio tutaenda kwa mtaalamu. Sawa. Basi tuondoke. Shemeji la Hasa. Naam. Umefikia wapi juu ile namba nilokutumia? Samahani sana kibanio. Kwa sababu kipindi nimetumia namba, mimi nilikuwa kazini. Kwa hiyo nilishindwa kufanya chochote kile. Na hata muda huo ndio nimerudi, muda si mrefu. Mume wangu, kwa nini unapokuwa kazini kwako unakuwa unapuuzia baadhi ya mambo ya muhimu? Unajua ile swala litakuwa refu kiendelea kufanya masiara. Unatakiwa ukipata taarifa yoyote kuhusu swala letu, unalichangamkia mume wangu, hata kama upo kazini, upo wapi, upo njiani, wewe ulichangamkia. Ilimadi mambo yaishi haraka. Mke wangu, yani mimi swala la bakalobo ni personal serious. Lakini pia katika majukumu ya kazi lazima niendelee na kazi kwanza. Wewe jifikirie, bila kazi sasa tutakula nini? Tunatafuta bakalobo na huko tunafanya kazi. Kwa mpole basi mke wangu. Masuala ya kazi ni masuala ya kazi, na masuala haya bakalobo tunazunguzia nyumbani. Sio swala la nyumbani walipeleka kazini. Hiyo haiji mke wangu, sijui umeelewa. Basi sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Na tusiwe na papala kwa sababu ameshasema kwamba alikuwa na majukumu mengine. Sawa. Na ameshasema kwamba ndo analifanyia hilo zoezi. Basi mimi nisubiri tu. Ni kweli kibanio. Basi sawa, naomba ninyanyuke sasa hivi niende kwa rafiki yangu ili mada kai track hiyo namba. Na kitakachoendelea chote nitawajibu. Mke wangu, usiwe na jazba basi. Mimi naenda kweli. Haya, mwashi. Rafiki yangu, endelea na furaha kinoma. Na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa sababu kibanio leo anapigiwa simu na kaka yake. Na alipokuja kuniambia, mimi sikuamini kabisa. Lakini ni kweli. Anapigiwa simu na kaka yake na ameniambia mpaka sehemu alipo. Lakini cha kuhuzunisha zaidi, aliyofika ile sehemu akakuta baka robo na mwanae. Kwa hiyo amekuja kwangu na amenipa hiyo namba ambayo alipigiwa simu. Na namba ninayo hapa kwenye simu yangu. Okay. Kwa hiyo nimekuja kwako ili tu-track na tujue uko wapi. Aha. Da, kwanza hongera sana kwa hatua mliofikia, maanake ni hatua kubwa. Lakini kwa ushauri wangu, mimi ningependa tungejaribu kuipigia kwanza hiyo namba ili tujue kama inapatikana au vipi. Baada ya hapo ndo tutaweza kuamua kwamba tunaweza tukai-track ama vipi. Ila kweli mwingine kitu cha maana sana. Ngoja basi nimpigie ili tujue kama inapatikana tena. Ila kama inapatikana tu-track sasa hivi. Kwa sababu tukijua yule mtu yupo wapi na tumempata baka robo. Okay. Hello? Yes, hello. Samani. Bila samani.
Kama sijakosea namba yako, kuna muda ulimpigia mdada mmoja hivi na mtu ambaye aliyokuwa anaongea ni kipofu. Sasa tumejaribu kupiga tena mara ya pili, ilikuwa ipatikane. Kuna mtu aliyazima simu yangu, anaitwa Baba Karobo kama sijakosea. Baba Robo, ya ni yeye wewe mwenye Baba Robo. Kama upo nayo kipofu, basi tunaomba umpe simu mara moja tuongee naye na tujue upo wapi. Kuna sema aliomba nimpeleke kwa mzee Momba, kwa hiyo nimempeleka na nimemwacha huko. Mimi nipo njana rudi. Mzee Momba? Mzee Momba ni baba mkwe wake, kitu kama hicho aliniambia. Na simu yangu ilizima chaji. Kwa hiyo nimeshamwacha niko mpeleka. Basi sawa, haina shida. Asante sana, asante, nashukuru. Sawa. Asante. Nisikie mzee Momba. Mzee Momba ndo mzee gani? Huyo mzee Momba hata mimi simfahamu. Ila natumai endapo Kibanio tukimwambia atakuwa anamjua, kwa sababu Kibanio ni ndugu wa Bakarobo kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Japokuwa upo kazini, lakini naomba tuongozane basi rafiki yangu, madi ni support. Wewe na mimi tuongozane tukaongee na Kibanio. Na endapo mzee akiwa anamfahamu, basi tumempata Bakarobo. Basi sawa. Tutaongozana pamoja kwenda kwa Kibanio ili tukaongee naye tuweze kujua mwafaka hizo swali tafikia wapi. Basi rafiki yangu, tunde sasa hivi. Kumba, yani bila mimi ile hela sijui katungeipata shoga yangu. Yani nimefanya juu chini, nimemshawishi kisawasa hadi katupa hela. Wakati pia tuko tunamshauri wote. Wao walikuwa uone. Kwa hiyo wao naumwa wewe. Lakini unazo kweli? Wewe una vishawishi gani hapo? Una vishawishi gani vya kumshawishi mtu aje akupe hela? Alompigia simu nani? Mimi ndio nampigia simu. Mimi ndio nimempigia simu ule mkaka paka katukuta pale. Na mimi yani tumeongea wote na ndio maana ule kaka katoa hela katupa. Yaani bila wote hapa kuongea, yule kaka asingetupa ile hela. Eti bila wewe tusingeipata. Wewe akiweza kuzinafanya kazi kweli. Mimi pale hujaniona nilivyokuwa najinengemua pale naongea, najibebisha pale mpaka yule kaka akatoa hela. Wewe tumia akili basi, he? Hebu niache bana. Hela mimi ndo nilomshawishi akatupa, acha ubishi. Sawa? Tatizo lako Feti, wewe ni mbishi sana. Wakati yule kaka tuko pale tunaongea naye mpaka mimi tulikuwa wote. Wewe si mbishi. Twende tukamuulize. Maana wewe unakuwa mbishi sana. Twende ndio. Tuendelea sasa hivi kwa umbuke. Maana wewe mbishi. Ehe. Afadhali na nyisho gangu nimewakuta. Hivi kweli nyinyi ni wakwenda kumwambia Makalobo mimi nimemuita mchawi? Na wakati nyinyi ndo mliniambia kusimasoa Makalobo kama kaenda kumfiake kachimbia kitu na nyinyi ndo mkanipeleka na tumeenda wote. Leo mnaenda kumwambia Makalobo mimi nimemwambia mimi mchawi. Kanikuta huko. Kanipiga. Yaani hapo nilipotoka hapo yaani nimetoka huko nimeacha kisanga. Sisi mambo ya Makalobo atatu ya juu. Hivi sisi tutoke hapa tumfuate Makalobo tukamwambie. Wewe uje tu wewe. Kwanza sisi huyo Makalobo hatuna mazoea naye, hatuna ushoga naye. Sisi tuko tunataka kukufuata, tukuulize umemwambia nini Fashion. Kwa sababu sisi Fashion ametukuta tumekaa zetu tutapiga zetu story, katufuata, katutukana, katuambia sisi waambea mama. Sasa sisi tuko tuna wasiwasi. Wewe umemwambia Fashion kuhusiana na mambo ya mama Karobo kwenda kufikia uchawi kwa Dakibanio. Yeye, hawa yule atakuwa anatuchezea mchezo. Mimi nahisi hapa kuna kitu. Haiwezekani. Kwa sababu kama yeye hajamwambia Makalobo, basi ni nani amemwambia Makalobo? Tuwe makini shoga zangu, maana kwenye maswala haya tutachonganishwa mpaka basi. Sawa, ngoja tuone. Kile basi niwapeleka huko mnakwenda shoga zangu, maana sina kazi ya kufanya, na wasindikize tu. Sisi tuna safari zetu nyingine, wewe nenda tu. Sisi tuna mambo yetu saa hizi. Ndio mnanikana udugu mjini hapa, kila mtu na maisha yake. Kumba tuondoke zetu. Kwaheri. Ndio mnanikana udugu. Makubwa. Shogangu. Niambie shogangu. Uko wapi? Yaani hapa nipo kazini, nimechomoka ndani mara moja hapa ndo nimekuja kupokea simu yako. Chomoka basi mara moja hapo kazini. Kuna kitu nimezokuwa nataka nikwambie.
Jamani Zuu, kwani huwezi ukaongea mumu tu kwenye simu? Amna shoga yangu, kuambia kwenye simu hata inogi. Mpaka tuonane hivi face to face ndo naweza kukuambia maana. Basi sawa, tukutane hapo kwenye kile kigada ni kizuri kizuri kile kama kina miti ya minazi minazi. Amna shida, basi nenda sasa hivi. Nenda sasa hivi, chomoka na usi nikalishe mwenzio. Usijali, sitochelewa. Aya poa. Shoga yangu, nimekuita hapa maana leo kuna mazito yamenikuta. Leo nimekutana na mama Karobo na mimi nikajifanya kukaza sasa. Anaambia, "Oh, wewe unanitamii mchawi. Eti mimi nimefikia vitu kwa kibanio." Ah, kanichanganya, lakini na mimi nimemwashia moto. Hey, shoga yangu, yani ule uoga what? Leo haupo. Mwenzangu nimejifanya nganga lipale, japo tumevutana. Ah, kumbe na muhimili, afu nilikuwa namuogopa tu bure, ana chochote, mdomo mwingi nguvu ana. Usiniambie. Wewe na uoga ule kwa nao kwa Makarobo, leo umemkazia, wewe umeweza kumkazia Makarobo? Wewe kwenda ukakana nguvu kale, yani leo. Hey, ana bahati ule mchumba wake yule, mchawi mwenzie, mwanga mwenzie kaja kumuokoa, bila hivyo leo ungemkuta moto alima Makarobo. Mimi ndo Zuu. He? Fashion alikuwepo? Anachukuta akatuachanisha. Ila siachane naye wewe, maana hiyo sio pointi ya msingi shoga yangu. Pointi ya msingi hapa tumtafute kibanio, tumuulize kuhusiana na yale maswala amefikia wapi. Ila kweli shoga yangu, mpigie ge tujue, maana hatujajua maendeleo ya Bakarobo siku nyingi na kuhusu ule mchakato wetu. Hebu mpigie kwanza. Ameshashika. Eh, alo. Alo Zuu. Ah, mimi nimekupigia kukuuliza tu kuhusu maendeleo ya Bakarobo, maana si unajua siku nyingi hatujaongea. Ah, usiwe na wasiwasi Zuu. Swala la Bakarobo mpaka sasa hivi mimi kuna jambo nalifuatilia. Kwa hiyo likishakaa sawa nitakujulisha. Aya basi sawa kibanio. Tunategemea majibu mazuri kutoka kwako. Wewe usijali Zuu, yani kuwa na amani kabisa. Kuwa na amani kabisa. Sawa? Sawa. Sawa, nitapeni taarifa kile kinachoendelea. Haya, mbaki salama eh. Aki sawa Zuu, bye. Karamba tanitafuta baadaye. Sasa sijui kuna nini. Ila nahisi kuko salama. Ila Zuu. Sawa basi tusubiria hayo majibu kutoka kwake. Na imani yatakuwa mazuri. Ni kweli. Basi sawa, mimi nikuache maana nawahi kibarua nilichomoka mama. Ah. Haya poa, ngoja mimi niende zangu nyumbani. Haya. Unajua nini Nasra? Ningekuwa nimeshafahamu kila kitu, ningeenda nyumbani. Ila kwa vile sijafahamu kitu chochote mpaka sasa hivi, siwezi kwenda nyumbani mpaka shemeji haje na nijue nini kinaendelea, ndio nitaenda nyumbani. Ni kweli kibanio. Uwezo ukachukua uamuzi wa kwenda kwako wakati hujajua kimeendelea nini huko nyuma. Nataka kwanza ujue mwafaka ndio uende huko kwako. Wewe endelea kukaa hapa, tumsubirie wewe mume wangu kama atakupigia simu, kama itakuwaje, alafu tutajua cha kufanya. Ni kweli itanipa hata matumaini. Maana likisha hili linaanza hili, likisha hili linaanza, na inafika kipindi mtu mpaka unakata tamaa. Sijui hata uanzie wapi. Unajua kuna mtu mpaka nakana juza, yani familia yetu tumemkosea nini Mungu? Mbona mateso ni mengi? Kibanio. Hauna haja kusema hivyo rafiki yangu. Kuna watu wanapitia magumu wewe. Wanamkosa hata mtu wa kuwasaidia. Yaani unavyozungumzia swala la wazazi, hata mimi unaniumiza tena, unanivunja moyo. Natakiwa tushirikiane hivyo hivyo hata kama kwa kidogo. Lakini ushukuru, kuna watu wanapitia shida, wanapitia matatizo. Wanatamani wapate msaada hata kidogo, lakini hawapati. Hatakiwi kuhuzunika kiasi hicho. Wewe angalia wewe upande wako. Nipo mimi, yupo mume wangu, wakina Zuja, ati watu kibao hapo upande wako. Natakiwa usisikitike kiasi hicho. Tatuvunja moyo hata sisi kibanio. Hapana. Mimi na hisi wote wateseka tunapoteseka sisi. Mimi na kaka yangu
tunapitia magumu sana. Na kumbuka mpaka wazazi wetu. Ndio hivyo ya duniani. Shemeji anapiga mume wako Mr. Rahas. Mpokele tu. Ah, shemeji. Kibanio. Ye namba tumeipata na amepokea simu. Amesemaje, mmezungumza naye? Kuna mzee mtaji. Amesema kwamba baba klabu kwa mzee mmoja inaitwa mzee Momba. Mzee Momba. Kwa mzee Momba? Unamfahamu? Mzee Momba ndio namfahamu. Ni baba mzazi wa wifi yangu mama Kalobo. Basi vizuri sana kwa sababu niliambia rafiki yangu. Niambia kwamba endapo tukiambia Kibanio atakuwa anamjua mzee. Basi kama unamfahamu ndio vizuri. Fanya haraka mwende kwa mzee Momba kwa sababu sisi tunachelewa kufika naona. Kwa sababu jambo hili ni la muhimu sana. Kwa hiyo sio lazima mtu tusubirie sisi. Fanya haraka mwende. Twende nasa. Vipi Kibanio amesema anamfahamu mzee? Kibanio amesema anamfahamu. Na nimewambia waende kwa sababu sisi tuachelewa kufika. Nadhani nimefahamu mbali kutoka mpaka kule. Kweli kabisa. Eh. Aha, kwa hiyo sisi hapo sisi tunafanyaje? Hapo sisi tutangulia nyumbani alafu wakishauri tutuge majibu. Basi hamna shida. Basi ndio hivyo mzee wangu. Kusema kweli mimi mwenyewe nijisikia vibaya sana. Kwa sababu nilianza kumfokea sikujua kama ni kipofu. Kwa sababu bahati mbaya nikaanza kumfokea na kumpiga piga mpaka nilipiga na nikuta amelala pa dukani kwangu. Kule kwa mzee Kititu kwa Mpalange kule. Kwa hiyo basi baada ya kuniambia kwamba yeye ana shida na shida yake kubwa atakukona mzee Momba akaniambia mkwewe. Na hata nilipoingia hapo naona umeitana mkwe kwa kweli nimefarijika. Kwa sababu naona yuko upsem sahihi sana. Kwanza kabisa ndugu yangu mimi radhi kwa yote nimekosea. Sikutegemea. Kijana kwanza nikushukuru. Tena nikushukuru sana. Ni wachache sana vijana kama nyinyi wenye moyo kama wa upendo. Pamoja na kuwa ulimuonyesha vitendo vya kumnyanyapaa kwa sababu ya ulemavu wake wa macho. Lakini nahisi ulifanya kwa bahati mbaya kama unavyosema kwa sababu hukujua ni mtu aina gani. Hata hivyo tulikuwa katika harakati za kumtafuta huyu mwanangu usiku na mchana, mashariki na magharibi. Tulikuwa tujafanikiwa. Lakini leo umeniletea kijana wangu. Kwa kweli nakushukuru sana. Tena sana. Nashukuru. Najua moyo wako umebeba kitu. Kipo ndani. Huruma ulokumfanyia huyu. Basi akitokea mwingine yoyote mwenye tatizo msaidie. Mungu atakulipa. Sawa mzee wangu. Nashukuru sana. Hata basi mzee wangu mimi sina maneno mengi sana, madada ameshafika kwako. Mimi ningeomba nikuache. Haya, ndugu yangu. Asante kakaangu. Asante. Mungu akubariki. Ah, mkono wangu hapo bwana. Usijisi mnyonge sawa. Ah, asante. Sisi wote ni wamoja na sisi wote. Kwa hiyo usijione kama hiyo kuwa hiyo kipofu labda kuna sehemu umepungukiwa, hapana. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu tu. Mungu akubariki sana. Shukrani. Unajua wenye moyo kama wako wa kuwasaidia walemavu. Yeah. Yaani kwa Kiingereza sisi tunaitwa people with disability. Yaani ni watu ambao tunasumbuliwa na matatizo kama haya, kuna vilema, kuna vipofu, kuna viziwi. Yaani tunabaguliwa sana katika jamii. Lakini Mungu apendi, hata serikali pia haipendi. Ni binadamu tu, sijui tumeumbwaje. Mimi nikushukuru sana. Mungu aendelee kukubariki. Sina cha kukulipa. Asante. Asante kwa maneno ya faraja ndugu yangu. Asante. Shukrani mzee wangu. Karibu hapa ni kwako bwana. Ah, shukrani baba. Ah, asante. Pole sana baba Karobo. Asante sana baba mkwe. Unajua niliumia sana baada ya Patronize kuniambia ile nyumba imeuzwa na tukaongozana. Kweli tumefika nyumba ina watu wapya, watu wageni. Kwa kweli niliumia. Tukiacha na hayo maumivu, nauliza baba Karobo yuko wapi? Itinaambiwa baba Karobo hajulikani alipo. Roho ikashauza ana tembea tu na pesa na maisha yake. Kweli? Roho yuko kukutupa wewe?
ajui mmetoka wapi. Kwa kweli umeniuma sana. Na ilikuwaje hasa? Ah, ni kweli mzee wangu. Kuanzia kipindi kile ambacho mimi nimepata ulemavu huu wa macho, Loi alipunguza mapenzi kabisa na mimi. Kwa sababu nilikuwa, yani baada ya mimi kuwa kipofu, nilishindwa kabisa kumhudumia. Na kama unavyofahamu mzee wangu, kila kitu alikuwa anafanya yeye. Baada ya kuona kwamba kila kitu anafanya yeye, alipunguza mapenzi na kuanza kuninyanyasa. Kiukweli nilibidi nikae kimya pamoja kuwa mimi naumia. Na kilichosababisha mimi nikawa kimya muda mrefu ni kwa sababu ya mwanangu Karobo. Karobo ilifikia hadi hatua mama yake anamwambia usiende shule. Bahati nzuri kuna jirani alikuja akampa ushauri Loi. Loi akaelewa, ikabidi amruhusu aende shule. Lakini manyanyaso hajaishia hapo. Aliendelea kuninyanyasa. Tukao naishi hivyo atuelewani. Na mimi navumilia. Lakini nililoumiza akili zaidi ni kwamba nilikuwa nimetoka kulingana na hiyo situation ya kutokuelewana. Imeenda kwa wazee fulani hivi wana tabia kunywa kahawa pale tupokuwa tunaishi kwa juu. Nimeenda ile narudi nikakuta nyumbani kuna mtu mpya. Yule mtu akaniambia wewe ni nani? Nikamshangaa. Unaniuliza ni nani? Kwani wewe ni nani na hapa nyumbani kwangu? Akasema mimi ni baba mwenye nyumba, nimenunua nyumba. Mimi nilihisi kama utani, lakini baada ya muda mfupi nikaona jamaa yupo serious. Nikasema Mungu wangu, itakuwa ni kweli? Kauza, nikamomba msaada. Naomba nimsubiri mwanangu akitoka shule. Nitajua tunaenda naye wapi. Akawa mkali kidogo akaniruhusu. Karobo alipokuja, tulijikuta tunafanya safari mzee wangu. Hatujui tunaelekea wapi. Cha ajabu zaidi, mara ya kwanza tulilala sokoni. Paka asubuhi. Mara ya pili tulilala kwenye nyumba fulani hivi kwenye upeno wa nyumba. Mara ya tatu ndo hii sasa. Tulilala kwenye flame ya huyu kijana aliyenileta. Kiukweli tulikuwa hatuna direction. Hata kula yenyewe tulikuwa tunakula kwa shida. Kuna muda tunakula vitu vya ajabu. Tunakula vitu vya ajabu mzee wangu. Lakini inauma. Inauma sana. Kwa sababu unapoishi katika dunia hii lazima upitie matatizo. Nikasema haa labda ni njia tu napitishwa na Mwenyezi Mungu. Kiukweli hatuko sawa na mama Karobo. Hatupo sawa kabisa na Loi mzee wangu. Baba Karobo, ina maana siku zote unaishi na maumivu moyoni bila kuniambia, bila kusema? Bamkwe, unajua wanawake walivyo. Najua unafahamu. Mwanaume ni mtu pekee katika hii dunia ambaye anapopitia matatizo hana sehemu ya kulia. Utamlilia nani? Na tayari umeshaumbwa mwanaume. Na hata ningekwambia kwamba Loi yuko hivi, ingekuwa ngumu kunielewa hadi utakaposhuhudia mwenyewe kwa macho yako. Asilimia kubwa binadamu sisi ni kina Toma. Tunasadiki kwa kujionea. Laiti kama ningetafuta simu sehemu yote nikakupigia mzee wangu, binti yako yuko hivi. Mimi naelewa. Isingekuwa rahisi kunielewa mzee wangu, lakini naomba unisamehe, nimekosea, sijakupa taarifa hizo. Naomba unisamehe sana. Nimekosea mimi. Sawa. Mimi nasema wewe hauna makosa. Subiri. Babako kakupigia simu? Basi msikilize, ujue anataka kukwambia kitu gani. Lakini naogopa. Wewe msikilize. Halo. Halo. Shikamoo baba. Sawa, umeniamkia na mimi nasema marahaba. Sikiliza. Hapo ulipo sasa hivi,
haijalishi uko mbali kiasi gani, uko Kinondoni, uko Moroko, uko Magomeni, uko Kariakoo, nataka uje sasa hivi nyumbani hapa. Jamani baba. Ndio hata bodaboda chukua. Uje hapa. Nikikata simu nikuone hapa nyumbani. Ah baba sawa, nakuja sasa hivi. Fasheni. Baba kanipigia simu. Ameniambia nifanye haraka iwezekanavyo niende sasa hivi. Mimi bora ngoja tu niende. Tuelishe safari tuenda siku nyingine sawa? Lakini bora bora. Bora bora. Tutaongea fasheni. Mama Karobo ulimpigia? Ndio. Nimeongea na Mama Karobo. Nataka afike hapa. Ah, shoga yangu na hapa ndo kwa mzee Momba. Kwa mkuu wa kaka yangu. Umeelewa? Ambao tumepigiwa simu ili nije. Sasa nishauri shoga yangu wewe kama wewe. Kibani. Hamna haja ya kusema ukafanye fujo mundani tukiingia sio ni nani. Kwanza utaonekana una akili afu mambo yatakuwa mengi hata lilotupeleka hapo lisijulikane. Kama wewe umekupigia simu, wewe nenda kaasikilize tu. Tugeni unataka kukwambia lakini kusema ufanye fujo sikushauri. Na ujui namna gani mimi naumia. Mtu unauza nyumba, ujui mume wako anaenda kuishi wapi, anapita anahangaika mitaani, leo napigiwa simu kuwa amepatikana yupo kwa mkwe wake. Alafu unaniambia tena ni kweli nisimchukue kakaangu tukati wasikize wanachosema wao. Kibani, twende kwanza huko ndani tukajue kitu gani wanataka kukwambia. Maana mpaka wamekupigia simu. Twende. Basi sawa, ushauri wako mzuri. Naenda kusikiliza. Nimeitiwa kipi? Ingawa najua kabisa kakaangu yupo huko ndani. Twende. Mungu wangu sijui. Karibu. Pita. Kibanio. Shikamo. Marhaba. Kaka. Dada. Pole kakaangu. Usilie dadangu. Basi Kibanio. Dada. Basi Kibanio. Pole kakaangu. Ule mbeje manani sababu mwuzo na kakaangu. Basi dada, dada si umesha niona. Karobo. Karobo. Karobo yuko wapi mzee wangu? Sasa nani? Baba Karobo. Naam. Ametoka na vijana wenzia. Walikuwa wanacheza. Ah, Karobo naye achelewe kuzoea mazingira. Sasa ameenda wapi? Nyamaza sasa dada, ngoja Karobo. Karobo. Karobo ameenda wapi umesema? Wako na vijana wenzia hapo, watoto wao wamekuja hapa wengi tu, naona wako njia. Naye. Atakuja sasa. Umekula. Nani mzee amenipa chakula hapa nimekula. Asante baba kwa mzee kakaangu. Sasa nyamaza dada, stahili tumeshaonana. Eh Mungu wangu, nilijua sitoonana na dada yangu mzee wangu. Yaani nilijua ndo tutafia huko. Nyamaza sasa dada. Pole sana kibanio. Asante baba. Unasikia? Unasikia nyamaza. Nyamaza sasa dada.
Umeniona? Jamani dadangu, nataka nilie. Kaka, nimekutafuta kote, nimekupata kokote kakaangu, nijua umekufa. Nyamaza, nyamaza dadangu, nyamaza dadangu. Sante Mungu. Nyamaza dadangu. Unasikia dada? Nyamaza, tushaonana hapo cha msingi. Kwanza umejuaje kama nimekuja huku? Nimepigwa simu. Nikaambiwa nije huku. Nikija huku nitakukuta. Ah! Tulivyomaliza kuzungumza pale alitokea mtu ndo akanileta kwa mzee. Umeona yule simu nilo kupigia mwenye simu. Ndo huyo amenileta hapa. Kwa yuko wapi? Ameshaondoka. Kwa usilie, subi kwanza tutazungumza hapa. Kila kitu kitakuwa sawa. Usijali, mzee wangu ndo huyo. Sio mpata wewe mwenyewe. Sema unakuta ubize kufahamiana ndugu tunashinda. Kibania. Bebe baba. Usilie. Baba Karobu yupo katika mikono salama. Nashukuru babangu, asante sana. Na yule kijana alomleta hakupata tabu sana kwa sababu mimi hapa kote najulikana. Acha kulia. Njoo nakwambia, njoo. Sogea. Majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe. Kutwa kutwa machozi, maisha yasio na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye. Labaki natesika, baba yangu kipofu. Baba yangu kipofu, mana mama mweshimu tena. Baba yangu kipofu, ajanioni hata kidogo. Baba yangu kipofu, mwanae nampenda. Baba mponye, nampenda, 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 nampenda. Ni baba yangu atakama kipofu.